Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi chetu cha ndoa iliyofaulu, tunapenda kuzungumzia baadhi ya mambo yanayohusiana na kuridhika katika ibada maalum baina ya wanandoa. Na hapa kuna mengi ya kuzungumzwa na kufikiria vile vile, kwa sababu hata ukitizama katika masala ya riziki, utakuta riziki inayozingatiwa si katika wingi wake, bali katika baraka yake. Na riziki hata itakapokuwa ni chache, lakini ina baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baraka ile inaifanya riziki kuwa na uzito wa kipekee sana ukilinganisha na riziki nyingi isiyokuwa na baraka. Na hapa napenda kuwatanabahisha wafuatiliaji ya kwamba mara nyingi tumesisitiza tukasema kukutana baina ya wanandoa ni ibada. Lakini ibada hii ambayo ina utangulizi wake na ina vitu vya sunna vya kufanywa katika ibada hii, kwa ujumla wake vile vile inaweza ikaingia ikawa kama riziki, kwa maana ibada yenye baraka ndani yake, na inaweza ikawa kama riziki kwa maana ni riziki inaweza ikawa ni nyingi lakini haina baraka ndani yake. Na riziki yenye baraka siku zote huleta kuridhia, tofauti na riziki isiyokuwa na baraka hakuna kuridhia ndani kwake. Kwa hivyo tufahamu vile vile, tunapojali na kuzingatia vile vinavyofanywa na kuchukuliwa ni sunna katika Uislamu, vinapelekea kupatikana kwa baraka katika ibada ile maalum baina ya wanandoa. Hili ni la kwanza ambalo tunapozungumzia masala ya kuridhika katika ibada maalum baina ya wanandoa, tufahamu kuna masala ya baraka kwenye ibada ile na kuna kutokuwa na baraka kwenye kitendo kile. Pakiwepo na baraka kwenye kitendo kile, panapelekea kuridhika, kuridhishana, na inapokosekana baraka katika kitendo kile, haipelekei kuridhia na kuridhishana. Hili ni muhimu lifahamike, na ndio maana tukasema mara nyingi maelekezo ya dini kuhusiana na kukutana baina ya wanandoa, mahusiano maalum baina ya wanandoa, panahitajia kusema bismillahirrahmanirrahim, panahitajia kuswali rakaa 2 na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie baraka katika mahusiano yale maalumu, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie kupenda na raghba katika mahusiano yale maalum. Unamwomba Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika mahusiano yale maalumu, na mengineyo mengi ambayo kwa ujumla wake yanafanya jambo lile na makutano yale maalum kuwa yana baraka ndani yake. Lakini lingine muhimu la kuzungumzwa katika masala ya kutosheka, ukipenda ita kuridhika au kuridhishana katika mahusiano maalum, kuna mengi ya kuzingatiwa. Katika hayo
mara nyingi tumesema kwamba mume atabakia kuwa mume kwa maisha yote, na mke atabakia kuwa mke kwa maisha yote. Na tukasema kwamba kuzungumzia talaka si vibaya, lakini hakuna anayeoa ili aache, wala hakuna anayeolewa ili aachike. Na ndo maana tukakuta kuna kufunga ndoa, lakini kuna kuoana. Sasa kuliweka kichwani kwamba huyu mke uliokuwa naye, lakini mke na mume aliyokuwa naye ni watu ambao wataishi muda mrefu, wataishi ni miaka 20, wataishi ni miaka 30, wataishi ni miaka 40. Kwa hivyo panahitajia umakini wa hali ya juu na kufanya kila kitakachowezekana ili kuweza kubakisha hali ambayo itawapeleka mpaka umri huo wa ndoa ambao ni mrefu sana. Sasa tukasema mara nyingi kwamba adabu za chakula zinatakiwa zihamishwe katika adabu za mahusiano maalum. Zile taratibu zilizopo kwenye fiqh zinazo muelekeza mtu namna ya kula chakula, adabu hizo na vitu hivyo vihamishwe na kuletwa katika ibada maalumu na mahusiano maalumu baina ya wanandoa. Na tulisema sisi kwamba lengo la kula chakula ni kutosheka. Lengo la kula chakula ni kutosheka, ni kuondoa njaa. Kwa kuwa njaa ni haja, kwa hiyo mtu anapokula kwa kiwango cha kawaida tu, haja ile inaondoka. Sasa adabu za chakula ambazo zinatuelekeza sisi, na katika baadhi ya vitabu vya ilmi al-akhlaq malezi vinasema kwamba mtu anapokula chakula basi ahakikishe anabakisha nafasi katika tumbo lake, nafasi ya matonge 40 katika baadhi ya maelekezo. Na mara nyingi tukasema kwamba je, kuna mtu ameshawahi kuhifadhi idadi ya matonge anayokula, matonge ya chakula? Tukasema mara nyingi hatufuatilii, na tumekuwa tunapima kiwango cha chakula kwa sahani inayowekewa chakula, kwamba sahani hii kwa kiwango hii na shiba. Lakini mara nyingine sahani ile ile unawekewa nusu na shiba unatosheka. Sahani ile ile ambayo ikijazwa unaila yote, lakini kuna muda inawekwa nusu na unakula na hauhitaji ziada. Kwa tukasema adabu za mezani, adabu za kula chakula zihamishwe katika mahusiano maalum baina ya wanandoa. Tukasema pia chakula kinapokuwa kitamu humfanya anaikula kupitiliza kiwango, lakini kupitiliza kiwango katika kula ni madhara kwa anayekula. Sawa sawa ni kitamu sana, kina ladha sana, lakini kupitiliza kiwango chakula kwa sababu ya utamu wa chakula kuna madhara katika yule anayekula.
Kwa hivyo kuna kanuni hapa muhimu inayosema kathratul ladha taqtadhi ziyada. Na mara nyingi tunapokuwa tunakula chakula kitamu hatuchungi ile mipaka yetu kama wanadamu. Hatuchungi kiwango cha kawaida kinachomfanya mtu awe na afya njema, tunapitiliza katika hilo. Sasa kanuni hii inayosema kwamba ladha inapokuwa nyingi katika chakula humfanya anayekula ale sana, vile vile hii unaweza ukaihamisha katika mazungumzo yetu kuhusiana na mahusiano maalumu baina ya wanandoa. Ni kweli kwamba wingi wa ladha katika mahusiano yale humfanya anayekula vile vile atake kula zaidi. Je, lakini ndiyo afya? Jibu lake hapana, sio afya. Na kufananishwa au kuhamishwa adabu za chakula mezani kuletwa katika mahusiano maalumu baina ya wanandoa, tulisema katika Uislamu hakuna muda wa kula. Tumeambiwa tutule tukiwa na njaa. Kwa hivyo unapokula kwa kiwango cha kawaida ukaondoa njaa, hapo unaitwa umekula, na hilo linaitwa limetosha, na hiyo ndo inaitwa ashibau, ndo kushiba kwenyewe. Lakini hujaambiwa katika mlo mmoja au kula kwako ule moja kwa moja ya siku nzima, ule moja kwa moja chakula ambacho kitakutosha siku 2-3. Tukasema sisi ni wanadamu na wala sio wanyama. Sisi sio ngamia kwamba unakula chakula baadhi kinakwenda tumboni na baadhi kinahifadhiwa katika sehemu maalumu kwa namna Mungu alivyomuumba ngamia. La, sisi ni wanadamu, kile unachokila kinaenda sehemu moja. Kwa hivyo hakuna eti kula asubuhi, kula ambako kutatosha mchana, kula ambako kutatosha usiku, kula huko kutoshe kesho na kesho kutwa. Tukasema huko hamna. Kwa hivyo kwa kiwango cha kawaida katika muda husika, pale unapokuwa na hitajio la kula kwa kiwango hicho kitakachoondoa njaa muda ule, ili usiku tena ukihisi njaa pakawepo na haja ya kula, vile vile ule kwa kiwango kidogo cha kawaida na kuondoa ile njaa. Ikiwa ni saa 8 usiku kuna haja ya hilo, ule kwa kiwango cha kawaida kitakachoondosha njaa muda ule. Na tukasema ni kweli kwamba kitu kinapokuwa kitamu humfanya anayekula apitilize kiwango, lakini huku kuna mdhuru. Kwa hivyo tujiwekee mipaka katika masala mazima ya kula chakula, ambako tumesema vile vile inatupeleka katika mahusiano maalumu baina ya wanandoa. Kuridhika au kuridhishana katika masala ya ibada maalumu baina ya wanandoa. Labda swali la kujiuliza, je, ni kweli katika mahusiano maalumu baina ya wanandoa panahitajika wingi au namna? Niulize kwa namna nyingine, hivi kusudio la mahusiano maalumu katika baina ya wanandoa, mahusiano maalumu baina ya wanandoa
Je, yanahitajia wingi au yanahitajia namna? Au kwa lugha ya Kiarabu tuseme inahitajia al-kaif au inahitajia al-kam? Mahusiano maalum baina ya wanandoa, je, yanahitajia namna au yanahitajia wingi? Jibu ni kwamba mahusiano maalum baina ya wanandoa yanahitajia namna na wala hayahitaji wingi. Na hili lifahamike vile vile kwamba wale waliweka katika vichwa vyao kwamba wingi ndio unaochukuliwa katika mahusiano maalum wamefeli, lakini wanautizama masala yale kuwa ni namna, wengi wamefaulu. Na utakapokuwa unazingatia namna, ustadi, na katika namna al-kaif, ule ustadi, ubora, utakapozingatia hilo vile vile, naamini utazingatia kinachoitwa ar-raghbatul mushtaraka. Ar-raghbatul mushtaraka. Na wengi wanandoa wamefeli kwa sababu hawazingatii kule kutaka kwa kila mmoja baina ya wanandoa, kupenda kuliendea hilo kwa pamoja baina ya wanandoa. Mara nyingi utakuta mmoja ana utayari huo, mwingine hana utayari huo. Na siku zote patakapokuwa panachungwa namna, ubora katika masala yale, basi vile vile wale wahusika watachunga kila mmoja namna ya mwenzake yalivyo, kwamba ana utayari asilimia ngapi na kiasi gani. Na ikiwa utayari wa mwenzake ni mchache na wa kwake ni mkubwa, basi atayaakhirisha yale mambo mpaka ahakikishe kwamba ule utayari wa mwenza wake unakuwa katika asilimia na kiwango cha utayari wake. Wenyewe wakaita ni at-tafaulu nafsi wal jasadi, ile hali ya utayari wa muingiliano wa kinafsi na wa kimwili. Na hili linapatikana pale tutakapoyatizama mahusiano maalumu baina ya wanandoa kuwa ni kaif, ni namna, ni kaif. Kaifu kwa maana ya ubora wake, na wala sio kama. Yule ambaye katika adabul maida, taratibu za kula chakula, ambaye atakuwa ana njaa, tayib, atanawa mikono, atasema bismillahir rahmanir rahim, atakula chakula sehemu inayomuelekea, atatafuna taratibu vizuri mpaka chakula kisagike katika meno yake, ndiyo akameza. Hana haraka katika kula kwake. Tukasema huyu bila shaka ile kula yake itakuwa na tija, hataumwa na tumbo, sawa sawa, hatopaliwa, atakula namna ya kiafya inavyoshauriwa na madaktari, tofauti na mtu atakayekuwa na haraka, anakula haraka haraka, anakata matonge makubwa, hatafuni kwa namna nzuri, ana meza nzima nzima. Ukasema huyu anaweza akakumbwa na ajali ya kutapika na mfano wake, akaumwa na tumbo. Kwa hiyo tujali al-kaif,
tujali namna katika kuyaendea mahusiano maalum baina ya wanandoa. Kuridhika na kuridhishana katika masala na mahusiano, kuridhika na kuridhishana katika mahusiano maalumu baina ya wanandoa. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki tutaendelea muda mwingine biidhnillahi ta'ala. Hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum.